hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Mwalimu wapi? Ulisema sitaenda mbali. Hapa ni wapi? TikTok likes ni ngapi? Likes ni kata. Mwalimu wapi? Ulisema sitaenda mbali. Hapa ni wapi? TikTok likes ni ngapi? Likes ni kata. Ihema, ihema ni ya watu kwa tap tap screen, tap tap screen. Dosa kupe atarayon, atarayon. Sasa pa usiku na pato sistepa na uja toka live. Penye tumetoka kuna mtu anajua pa depresi tuko sahi kira mtu anaona. TikTok like sinapanda kama airpods. Kisa nyako kwanza chenye anasema uko live. Nyako nilimpata kwa live yake ikabidi nime tap tap screen nika share. Squeezy sape kasi ni kuingia live ya wenyewe ni tap na ni sepu. Mwalimu wapi? Ulisema sitaenda mbali. Hapa ni wapi? TikTok likes ni ngapi? Likes ni kata. Mwalimu wapi? Ulisema sitaenda mbali. Hapa ni wapi? TikTok likes ni ngapi? Likes ni kata. Hapa mali mefika, nasema jaja. Follow wasi tikitoki, asante sana. Challenges senu mi, napenda sana. Lakini zai, mi niko na isi. Preso tikitoki huku, anito nyako. Na musipu mulisi, peke tikita waramba. Kama una content, so achana na iju. Report imepata maze inanikera. Negative comment, suku kure, apa kure. Mara oho nyako, mara e nyako. Respect the preso, ama mupigwe chuma. Mupige nduru kama ire ya matari muapi. Ulisema sitaenda mbali. Hapa ni wapi? TikTok likes ni ngapi? Likes ni kata. Mwalimu wapi? Ulisema sitaenda mbali. Hapa ni wapi? TikTok likes ni ngapi? Likes ni kata. TikTok likes ni kata.